Lakini unapungua. Kuna mtu anazima huyu. Ile mlango ile sona yule. Kuna msana anamwagia maji. Three mattress. Hata uenda ni mattress. Pengine umetoka wapi mwa? Siyesi juwa, umetoka kwa balkoni. Wanumeona kitu wakafu mbe balkoni. So, pasadaa tumechukua hapo wana? Mimi mepiga makelele, niche watu. Uje ya nisaidia kuna mkutu. Any response? Response how? Kuna watu mwa mkutu. Watu wengi wa mkutu. Mwa mkutu mwa mkutu? Watu wa... Tumeanza na hizi fire extinguishers from different places hapa complex. Kuna zingine zimetoka kwa nyumba huko juu za G4S. Na kwa watu personal na offices, then after that watu wa fire wakafuza. Mulikuwa mna story ni kule nyuma? I can't tell, kuna vitu nyingi. But watu naitumia kama story.